akismile iko kwa macho, iko kwa pupil, iko kwa lips. She just lights up the room, sindio? Yeah. Ile akismile uta smile. Ile nachukia sometimes sio sawa kinga kwa nyumba ningia na viatu mpaka bed. Makaila ana crawl. Between our relationship. Why between the masters? How are you? I'm fine. Wale maze nimekuwa hapa katikati yenu lakini I'm sorry. Kupiti? Niko poa kwa congratulations. Thank you. How are you feeling? Niko poa. Poa onesha. Patia rika kwa hiyo. I'm so proud, especially of myself, because I've been pushing content na motherhood. I deserve it. Yeah. Eric, how are you? I'm not going to say anything. I'm stupid. I thank me. I'm not going to say anything. Last and no. Yes, I thank me. I want to thank me. Yes, yes. Okay. Congratulations to Dean. She deserves it. Uh-huh. It is well, well earned. Mm-hmm. Mm-hmm. You award ni yake. Nafanya content na motherhood at the same time. Mm-hmm. Unafanya content. Siku zote fanya na motherhood. Kujia hii award. Okay, Lynn, who are you going to dedicate the award to now that we parted? I'm going to dedicate the award to, first and foremost, to my babe, because he's been so supportive, so supportive. Before ni post content mumonyesha, before ni shoot kitu mumonyesha, before nikiwa na idea, mushi anaye every time. So amekuwa supportive sana, hata nikienda kushoot, hata saa zingine naacha Kyla namwachia. And also, to Kyla. Watu nilikuwa Eric akupatie time, leo ndo huyu hapa amekuleta kwa award. Kwa award yangu. Mwambie. Sina yeye hapa. Anakangana mimi kila time. Eric tuingia politics kidogo. Jana mambo ilikuwa imechemka na saa hizi kila mtu anasema congratulations to Eric, piga kelele nini, mambo iko sawa. Maybe unaweza zungumza nini kuhusiana na history ilikuwa imeletwa content. History ilikuwa ime YouTubers. Mimi the only thing I can say is that hawa watu wametuzoea na imefika mahali we'll stop them. Na jana waliposema ati we have to have a license for Lynn and Trudy to post on their social media accounts, and they have to send to Kenya Film Classification Board to be approval. That was an insult to the industry. Walitutukana, walitudharau. It is not enough that they withdrew the letter. They must apologize to all YouTubers, Instagrammers, TikTokers, and if they don't apologize, we will uproot them from the offices within 14 days. So the tables have turned. Ile barua waliandika ya 14 days. Sasa tunageuza tunasema those 14 days, if the CEO acting of KFCB does not apologize, yeye wembe ni ule ule. Whatever happened to Ezekiel Mutua, it will happen worse to him. He must go on a microphone like this and say I was wrong, to intimidate, to frustrate young people who are looking for a livelihood after a government has failed to provide livelihood and employment. Trudy ulinunua hii, ukatafuta peke yako. So it is an insult. So I, as Eric Otieno Omondi, I am hereby giving a 14-day notice to the acting CEO of KFCB to give an apology, written and spoken. If he doesn't, to onane after 14 days. So if he doesn't, after 14 days, what are you going to do? No, he will not be in that office. Mark my words. If he does not apologize to YouTubers, to Instagrammers, to TikTokers, to kuwapa Julina ameshinda juu, alikuwa anafanya hii nini? It is not enough that they withdraw. Hawatakumbuka. A lesson has to be learned. So for the future, that CEO insulted our intelligence collectively. Atajua how many young people in Nyeri, in Murang'a, in Kisumu, in Kitui, in Kilifi, in Mombasa, in Turkana, in Busia, in Siaya, in Kisumu, 47 counties. 78% of Kenyans are young people. And right now, YouTube, Instagram, Facebook employs a majority of young people, hata wale walienda university. If he does not apologize to the Kitui, to pattern after 14 days,
ataenda huko. Kwanza lazima niseme kwamba mnapendeza leo, mnapendeza sana, and of course hii ni sorry tu kwa Lynn. We normally see Eric Omondi dealing with the government so toughly. When you go Eric Omondi wa mehambo lama ni mtu mjeuri, yani you know there is the Eric Omondi public figure, yeah. And then there is the Eric Omondi my spouse and Baba Kaila. They are two different people. Ukileta Kaila hapa ndio utajua Eric Omondi. The other side. Yeah. Looking at Eric Omondi. Hebu tuambie tu, ni nani mwenye alikatia mwingine kwanza? Yeye ndio alinikatia. Ni mkubali after how long? After? Uliingia tu immediately. Hapana, ilikuwa kama tulikuwa tunashoot na yeye. That's how we met. But the reason nilimlike the most ni juu nilikuwa na viatu zinanipinya, akanipea zake akaacha hivyo. Na ukatosha? Alikuwa na nini? Alikuwa na slippers, mimi nilikuwa na sneakers zilikuwa zinanifinya. So nikatoa, akanitoa, akanipeza yake, akatembea mbuto. So that's why you love him. No, that's why I liked him, then I grew to love him. Yes. And of course, kuna watu wanasema kwamba if you are a lady, you must get a wealthy man, mtu ambaye ako na moti. Would you advise women to look at such when looking for a man? I believe that women should look for responsible and hardworking men. Mm. Yes, si lazima akuwe amefika, hata afika tu. As long as unamsupport na as long as pia yeye anajitu. Mm. Lynn mshinda ame smile every time. Kwa mnakosana? Very bad. Kwa mnakosani ya nini kikubwa? Leo tumewapata mkiwa pamoja. Je, ni ngumu sana kupata hawa wakiwa wote? Babe. Sema usi. Leo tuambie. Ni mimi. Mimi mwenye na smile, I'm the problem. So how do you handle? Kama maybe aseme Lina amekukosea, what do you do? Mimi ninyamaza tu. Nyamaza. Mgomanisha? Lakini nyamaza. Unajua, after 45 minutes, 30 minutes, 1 hour, 2 hours, atakuwa ametulia. Ama ndakuwa nimetulia. And Lynn, people tend to believe that mtoi akikuja love hupungua, inaenda kwa mtoi sana. And najua Eric anapenda Kaila sana. Hiyo mapenzi kwapo imepungua? Actually kwetu imeincrease, ndio babe? Yeah. Tumebond more, tuna have more meaningful communications, tuna understandiana more. Alafu tuko na Kaila, kuna kitu Kaila ufanya. Ni maana nimekwambia ukileta Kaila hapa, utamuona. Hii ni swali ambayo watu wangependa kujua. You have been a couple for a while. Would you plan maybe kuweka sama penzi yenu zaidi kwenye mitandao like other couples, kitu kama hizo? Ama that's something yenye mnataka kufanya mbele ya future? Okay. Na feel whatever you guys say it's enough. Because sasa tukieka relationship yetu kwa social media, then tutakuwa na relationship, sijui kuna get flag. Na feel the private life that we have, they are the best moments that we cherish a lot. Rather than hizo vitu ati tuna plan, tuna shoot, sijui tunaonyesha watu hiyo. And authenticity. I like authenticity so much. Yes. Na kuna kitu watu wajui, wakati ambapo Eric Omondi alikuwa anaandamana, you know this guy is going to cause havoc in the city. How was it affecting you? Was it affecting you? Nilikuwa nalia. Kila siku. Nilikuwa nalia, alafu nilikuwa pregnant, alafu unajua tu nilikuwa na fears. Na ukimfunga, alafu niacho hivyo. Na ukimkataza, hapo anakusikia. Huwezi kataza mtu na destiny yake. Unaona, you just have to support. But at the same time, nilikuwa emotional, tunampenda na niko na fears zangu za what might happen to me. So, ni nini ilikusaidia ku accept kuwa he has to do what he's doing mpaka akamalizana na hiyo? Alinipea assurance sana. We used to talk so much. We talk so much. In our relationship, we talk so much. If you feel something, unaongea. So, he was speaking a lot. Ilifanya ni understand more na vile na feel. And alikuwa ananipea assurance sana, sana. So, nikamtrust. What is that one habit about Eric Omondi ambayo unapenda? Nanyo unachukia? Ile napenda? Ya uimba kioga.
Ile nachukia sometimes sio sawa kinge kwa nyumba ninge na viatu mpaka bed makaila na crawl. So you can talk to him a change. Change babe. Na Eric pia tusikie side yako. What you love about Lynn the most and what you don't like about him? What I like about Lynn the most is a smile. Always I smile iko kwa macho iko kwa pupils iko kwa lips she just lights up the room ndio yeah. Lina kismile uta smile upende usipende upende usipende lili kitu kitu sipendi kuna kwetu alina kijump Swali la mwisho, Eric Omondi, do you support issue wanaume kulipa mahari? Ama kuna wengine wanasema kwamba nowadays vitu vimechange, si lazima mtu alipe mahari. What do you think about that? I think mahari ina change in Gen Z, si lazima kuwe ng'ombe. Sisi wazee ndio tunalipa ng'ombe. But Gen Z saizi mazee, nakuwekea DSTV ya 3 years. Alafu, kuna nwana watu wanapeana ma Range Rover, wanapeana ma Land, wengine wanapeana ma nyumba. But I think we need to maintain and sustain the traditional cultural dowry. It makes Africa beautiful, it makes our culture beautiful. Hizo za ng'ombe, mbuzi, I think tuziweke. Hizo marorashio, hizo za kupeleka. Unajua vituka hizo? Nakwambia juu ni mwana manko wangu wamelipa wametuma do okay, wako US but hawajaweka ng'ombe. So sisemi venye tuna develop na AI na nini tusinuzi your culture. Maybe kama umemlipia Lynn ama unapanga kumlipia ulilipia how much na ama unapanga kumlipia kama ngapi? Tukienda tuenda tu traditional. Traditional. Juu mimi ni mzee. Budget hivi ni inafika kama ngapi? Wewe unajua recommend me. Sinajua kitu ndafanya? Itaingia mjini. Itaingia mjini. My last question. Yes. Unaplania nini Kaila? Niliona kusema birthday ya Kaila, first birthday. Itakuwa noma. Nataka kusikia Lynn. Unataka birthday ya Kaila ikuwaje? We have baba Kaila hapa. Ulikuwa ya mbare. Niliona vinye ilikuwa waje. Huu ni president. Lazima ikuwe. More than that. Birthday ya Kaila. Nataka kwanza ikuwe memorable. Me feel like the first birthday ni thank parents for doing a good job and coming so far. But I also want it to be memorable for her. Sasa hapo ndio hatuja figure out juu atakuwa 1 year. Na tunataka kumuonyesha hizo memories to feel ame have fun pia yeye. Watu wanaitisha harusi wewe, jasikia uki.